incoming governor wa Vihiga County, Mheshimiwa Godfrey Ososi. Haya, Kitale oye! Hebu nione salamu ya Edwin Sifuna. Mimi ndio Godfrey Ososi, seneta wa Vihiga na incoming governor wa Vihiga County. Na nataka kusema hivi, jamii yetu mnisikize. Ya kwanza, huyu kijana Sifuna ameumizwa sana ndani ya chama cha ODM. Ngoja kwanza, babu atakuja baada ya mimi. Tulia. Huyu Sifuna ameumizwa sana ndani ya ile chama cha ODM, na mimi na Sifuna sisi ndio maseneta wawili wa Waluhya ambao walichaguliwa nakaa kwa Senate. Wakati walianza kumsukuma, mimi nilikataa, nikasema wakisukuma Sifuna hata mimi nitaenda. Nilienda, si kuenda. Na ile uchungu ambayo Sifuna amepitia, wamemnyang'anya viti yake yote, hata mimi wameninyang'anya, wakanidhulumu, mpaka wakanitumia majambazi kule Kisumu waniue. Simuliona? Sasa kama mliona hiyo, mutaunga tena hii chama ya ODM mkono? Hebu tufunge ODM, Oburu, Junet Mohamed, Gladys Wanga na wale wote wanatembea ODM. Ya pili, ngoja kwanza. Haya, ngoja kwanza. Ya pili, sisi munaona Linda Mwananchi tumejipanga. Munaona viongozi Kenya mzima, na hata mheshimiwa anatembea, amesema anatembea na sisi. Mheshimiwa Khalwale anatembea na sisi, na wengine wote, hata Maivoma governor Karanga yuko hapa, anatembea na sisi, atapewa nafasi aongee. Sisi tunasema hivi, sisi tunasukuma mpaka mwisho, lakini hatutaki mchanganyiko. Chama tunaenda kuwatengenezea, tuwaletee. Sifuna ataleta chama yake, si ndio? Baada ya kuongea na hao wengine. Kwa hivyo sisi wakati huu mtu asiwaambie kwamba Linda Mwananchi iko na kala fulani. Bado tunakuja. Ya mwisho tunasema hivi, Mheshimiwa Edwin Sifuna, niliangalia ile opinion poll, nikaona umekaribia Ruto, imebakia 9 points peke yake. Mimi naona ikifikia Novemba Sifuna atakuwa amepita Ruto. Atakuwa amefanya nini? Sasa kwa hivyo mimi nimesikia ukisema ati utaenda kwa meza uongee na wenzako. Mimi nataka uende kwa hiyo meza, lakini uende kwa hiyo meza kama presidential candidate wa Linda Mwananchi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa wacha sasa Babu Owino akuje. Kidogo. Harambee. Tulieni. Mbali lenyo. Acha niongee bwana. Wachana na hizi mambo za protocol boss. Wapi kitu bwana? Sawa. Sana wewe. Halo. Harambee. Mimi nimemaliza awamu ya kwanza, ninaenda kwa awamu ya pili. Nampatia Mheshimiwa Jack Wamboka awaite wabunge, akianza na Mheshimiwa Babu Owino. Bandu befu mlembe, nipatie salamu ya Edwin Sifuna. Sasa wananchi, wacha niwaambie, sisi tumeamua Edwin Sifuna ni presidential candidate.
baada ya Edwin Sifuna, kaunti ya Nairobi ni ya maana sana, na tuko hapa kuambia Waluya wote ambao wako kaunti ya Nairobi, mnasikia watu wetu, kabila zote, Wakikuyu wote, Wakisi wote, Wakamba wote wako kaunti ya Nairobi. Sisi gavana wetu anaitwa Babu, anaitwa Babu. Baada ya baba, ndugu yangu Babu Owino, gavana wa Nairobi. Hebu katika chini kwa chini. Asante. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, wamama mwe. Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Tumefika hatujafika. Kitale tuko hatuko. Nataka nichukue nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukuje hapa siku ya leo kama viongozi wote walinda mwananchi. Siku ya leo tuna jambo chache. Tunataka wananchi wote wa Western waungane na Wakenya wengine. Hii nchi itajengwa tu kama tumetoa ukabila. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Tunajua shida ya Mjaluo ndio shida ya Mluya. Najua shida ya Mkikuyu ndio shida ya Mkalenjin. Shida ya Mkamba ndio shida ni ya Mkisi. Na tunajua ya kwamba hapa nchini Kenya mtoto ambaye ni wa Mluya akifukuzwa shule ama karo ya shule ikienda juu, inaendea juu mtoto wa kutoka Western. Vile vile karo ya shule inaendea juu kwa mtoto ambaye anatoka Central, mtoto ambaye anatoka Nairobi, mtoto ambaye anatoka Rift Valley, mtoto ambaye anatoka Nyanza. Kwa hivyo hii nchi, shida ya Mjaluo ndio shida ya Mkikuyu, na shida ya kwanza ni gharama ya maisha. Gharama ya maisha iko wapi? Gharama ya maisha iko wapi? Shida ya pili ya Mkenya ni corruption. Ile pesa ambayo inafaa ilete mabadiliko na maendeleo, hiyo pesa inatumika vibaya. Hiyo pesa inaibwa. Mtakubali au mtakubali? Mtakubali au mtakubali? Shida ya tatu ya Mkenya ni ukosefu wa kazi. Hawa vijana ambao waka hapa, mliambiwa ya kwamba mtapewa kazi. Mko na kazi? Wewe uko na kazi hapo? Pale nyuma uko na kazi? Na pale kando uko na kazi? Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba kila mwaka tutakuwa na 1 million jobs. Lakini siku ya leo kazi muhimu ambayo serikali inapatia vijana yetu ni kazi ya kuajiri vijana kama goons. Kijana anapewa 500, kijana anapewa 1000 ili anyonge kijana mwenzake, ili auwe kijana mwenzake. Mtakubaliana na hayo? Jambo nyingine, hapa Kitale, hapa Trans Nzoia, tunajua hii county kama the bread basket ya nchi ya Kenya. Hii Kitale kuna mahindi. Mahindi ya Kitale, mahindi ya Trans Nzoia imetosha kulisha Wakenya nzima hapa nchini. Lakini ukiona wakulima wetu wanapewa fertilizer, na fertilizer ni mchanga. Ukiona wakulima wetu wanapewa fertilizer na wanapewa acid. Ukiona hiyo fertilizer imechoma mahindi kwenye mashamba. Nilipokuwa nikikuja hapa nikaona mahindi saizi imekauka. Vijana ria, mtakubaliana na hayo? Kwa hivyo tunasema hii nchi imejengwa na jasho la wakulima, lakini ukulima imeharibiwa. Hii nchi imejengwa na jasho la vijana, lakini vijana hawana ajira. Hii nchi imejengwa na jasho la wazee wetu, wafanyikazi, wafanyi biashara, lakini nchi imeharibika.
Kwa hivyo tunasema 2027, kijana yote ambaye ako hapa, mama yote ambaye ako hapa, mzee yote ambaye ako hapa na ambaye ananisikiza, chukueni kura, mpige kura 2027, kisha usingoje kura ihesabiwe. Tutaenda State House tukingoja kura kikihesabiwa huko ndani. Jambo la mwisho, huyu kijana wetu Sifuna, huyu kijana wetu tutashika yeye, tutaenda na yeye mwendo, kwa sababu huyu Sifuna ni mmoja wetu. Na nyinyi mnasema nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani?